Kwa siku ya leo mamlaka ya hewa tumekuandalia utabiri wa hewa ambao ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 siku ya leo. Picha zetu za anga zinatonyesha maeneo mengi ya nchi yetu yanaendelea kuwa na hali ya upungufu wa mawingu, hali inaipelekea nchi yetu kukosa mvua. Kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, tunatarajia hali ya ukavu iendelee kujitokeza katika maeneo mengi ya nchi yetu. Pamoja na hayo, tunatarajia hali ya kibaridi iendelee kuwepo katika baadhi ya maeneo. Wakati kwa hapo kesho pwani ya kaskazini tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu. Pamoja na upepo wa bahari katika pwani ya kaskazini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 60 kwa saa ukitokea kusini. Hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Kwa upande wa nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia katika maeneo ya miinuko zaidi katika maeneo ya Arusha pamoja na mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia kutoka kuna mvua nyepesi katika maeneo machache, wakati maeneo mengine ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu. Upande wa ziwa Victoria tunatarajia mkoa wa Mara utakuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na pini vya jua. Hali kama hiyo pia tunatarajia katika mkoa wa Kagera, wakati maeneo mengine yaliyosalia katika ukanda wa Victoria tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu. Na upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki. Na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari. Kwa upande wa magharibi mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Rukwa tunatarajia maeneo haya itakuwa na hali ya ukavu. Katikati mwa nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro pia tunatarajia kutakuwa na hali ya ukavu. Mkoa wa Mbeya, Iringa pamoja na kusini mwa nchi yetu tunatarajia maeneo hayo pia yatakuwa na hali ya ukavu. Kiwango cha chini kabisa cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 8 zaidi ya mikoa mingine katika mkoa wa Mbeya. Pwani ya kusini tunatarajia itakuwa na hali ya ukavu. Pamoja na upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume kwa kasi kilomita 60 kwa saa ukitokea kusini. Na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni makubwa kiasi. Tumalize utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa hapa barani Afrika. Na kiwango cha juu kabisa cha joto tunatarajia kiwe nyuzi joto 41 katika mji ule wa Khartoum huko nchini Sudan. Hatuna la ziada. Kwa swali ya ushauri, wasiliana nasi kupitia katika tovuti unazoziona kwenye runinga yako. Asante na siku mwema.